Narudia watu wa Nyeri na Kieni kusema asante sana. Sindio? Zilikuwa zimekwama, si namna hiyo? Lakini sasa kwa sababu tumeweka katika budget, ile budget tumetengeneza miezi miwili iliyopita, tumeweka pesa bilioni 260. Ni kuhakikisha kwamba kuna mtu anaguza president wetu. Si mnaona anafanya hiyo kazi vizuri? Mpigieni makofi. Your Excellency, we appreciate kazi ile unatufanyia haswa Mount Kenya region. Your Excellency, if you manage to handle mambo ya kahawa, uangalie mambo ya majani chai, uangalie mambo ya maziwa, sisi watu wa Mount Kenya tutachukuchagua kama umelala. Netuete kaneria ndoeto. Mungu awabariki sana na muingie katika chama cha UD. Chama ya kazi nika? Kazi. Asanti, mubarikiwe. Aya. Gavana wetu, Mheshimiwa Kahiga Mutahi awasalimie. Gavana sema jambo. Asante sana, Your Excellency. Hamjambo, aduwa Bagureti Murega. Aduwa Kiani Murega.